unajua wewe leo naona unaenda home bila kitu. Mbona mtumi? Sasa wewe unaniuliza na wewe hujapata customer au hujapata customer. Wewe unadhani tutakula nini? Sikia leo. Customer anatafuta. Wewe unatafuta wapi customer? Saizi ni sangapi? Saizi uwanja ndio hiyo. Saizi ni usiku. Watu wamejaa. Unajua hata siwezi enda home bila kitu. Landlord ndio huyo anataka rent. Mimi mwenyewe nimelala juzi kwa jirani. Nimelala kwa mwingine. Tena leo nilale kwa jirani. Bro, na mimi nakwambia leo usipopata customer, mimi nitatafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi. Wewe naona umeanza kuwa Nairobi tulikuja kutafuta do. Hebu nione mzee hapa. Acha nitafute mwana mzee Fala mwenye alikuja juzi. Unamwona anakaa ushago. Oh, kuna mzee umecheki? Kwa then utani signal buda, sawa? Mambo. Poa sana, inakuaje? Ah, niko fit. Joza, kajozi kwa wapi huko? Manzee nimekazwa. Cho. Pia mimi naingia leo. So, siwezi jua kama... Kumbe ni mgeni tu kama mimi? Ah, mimi ni mgeni tu Nairobi. Eh, life inakuchukuaje huko? Eh, life ni kujaribu tu bro, najaribu. Hata nimekuja hivi town. Ndio ning'ang'ane nione kama life itanipeleka ya juu. Kuna sister yangu ni mgonjwa alilazwa, kuna bili ya hospitali nataka kulipwa pia. Life hata ilibidi bro nikaacha shule. Sasa hii ilikuwa niko form 3, nilikuwa nafaa kuingia form 4 but school fees imekatazwa. So ilibidi nikakuja town sasa ndio kutafuta bro. Maisha ni ngumu sana. Wow. Kuna shida. Acha mimi bwana niende bwana nimekaza. Acha niende tu. Au naingia hapo kwa choo. Yeah, nataka kuna kafu. Dumish. Nini bwana ni shida gani? Wewe hujapata kazi unakuja kuniamsha usingizi. Niko na unga wa bundle 2. Unga umepata unga? Eh, nimepata unga wa bundle 2 na rent. Kila hand wangapi? Mmoja tu huku. Manze mimi leo silali kwa jirani. Sasa mmoja unexpect aje to share. Lazima share aje client mmoja. Hii ni nini? Hii ni ndege yetu. Wewe unanipima sasa. Wewe mtumishi. Client mmoja sasa atatosha aje bwana? Enda fanya hivyo. Akwa. Haraka kabla aenda amekaa kwa mti hapo bwana. Mimi nataka nizale tu hivi nipate pesa. Sawa, lakini umemwona ako fiti, ako na kitu? Eh, huyo ni Fala, anaweza kupea hata fenya, alibakisha, rent, okay. Kila kitu, mpaka school fees. Unajua aliacha shule? Ah, aliacha shule. Aliacha shule akiwa? Aliacha shule, alikuja na school fees Nairobi. Sister yake ni mgonjwa. Mm-hmm. Mwenye amekuja kutafuta kazi. Aliachia shule class gani? 4. Alikuwa 4. Oh, form 3, unajua? Form 3, aliacha form 3? Njaa ndio ilifanya siku kika mjeni. Form 3. Sistake ni mgonjwa, anakuja Nairobi kutafuta kazi, sawa? Okay. Ucheze kiwewe. Kiyo ucheze kiwewe, msi, sawa? Poa. Alafu 10% ni yako, juwe uko na Bible. Watu wa Mungu, 10%. Sisi watu wa dunia, tunachukua 70. Mtumishi, enda fanya kazi yako. Bwana asifiwe ndugu yangu. Bwana asifiwe. Ah, niko sawa. Uko vipi? Tu salama. Tu salama? Ah, lakini mbona nakuangalia naona ni kama hauko salama ndugu yangu. Kwa nini? Hapana, unajua kulingana na venye uko naona una matatizo fulani, una matatizo. Na umejua aje? Hapana, unajua mimi ni nabii wa Bwana. Na naona umetoka leo ushago ukakuja hapa, ukweli uongo? Ni ukweli. Si umekuja leo Nairobi? Eh, nimekuja leo. Nimejuaje kama mimi si nabii wa Bwana? Uliacha shule ukiwa form 3. Ah, ni hivyo. Ngoja kwanza. Kama mchungaji. Si dada yako ni mgonjwa? Dada yangu ni mgonjwa. Sasa tulimlaza kuna bili ya hospitali. Hey. Nafaa kulipia. Hey! Si umekuja Nairobi kutafuta kazi? Nimekuja kutafuta kazi. Alafu nilijuaje? Nimesema ukweli kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi uwezo wa kukusaidia ninao. Ila sitaki tu kukusaidia. Si uniombe. Ama niende. Bro, njoo tutabiri hapa. Tutabiri. Naweza kukusaidia lakini naweza enda. Niende. Njoo tukusaidie. Sasa tutabirie pia. Ndugu yangu wewe. Ni rafiki yangu. Si unatoka kujisaidia? Nabii. Umejuaje?
Mimi ni nabii wa Bwana. Si unatoka kujisaidia? Eh, hey, nimejisaidia. Okay, okay, okay. Hii ni mara yako ya kwanza Nairobi ama ya uongo? Oh, oh, mama, oh. Kwenyu mko watatu. Wa, kwani ulizaliwa huko? Nakwambia kwenyu mko na kuku imejificha pale kando ya mti. Ni uongo ama ukweli? Sufuria yenu ya ugali iko na jua alafu imejificha kwenye mchanga. Uwe kweli uongo? Wa, wa, nabii, nabii. Pia mimi nimeambiwa kitu. Nakwambia kwa nyumba yenu. Unaona kwa nyumba yenu? Pale kwa kona kuna gorofa. Ukweli uongo? Wa, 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 wa. Iko. Nimejuaje? Nimejuaje? Naweza wasaidia lakini naweza enda. Naweza enda. Naweza enda, naweza wasaidia ama niende. Tusaidie. Mnataka usaidizi? Bas, kwa hivyo wewe na wewe. Mnaona pale? Nataka wewe na wewe kila kitu ambacho uko nacho enda pale uningojee pale nakuja saizi. Endeni, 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 endeni nakuja. Si mnataka usaidizi? Endeni pale nakuja. Tuwe kile kitu. Hiyo ni nabii, utaona? Ni nabii. Nabii, tuweke ndani, tuweke ndani. Haya, mmetoa. Toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu ndugu yangu. Toa kila kitu. Kila kitu, toa, toa t-shirt, toa t-shirt, toa t-shirt. Toa t-shirt ndugu yangu. Mmetoa kila kitu? Naona mtu, naona mtu. Ndugu yangu haujatoa simu. Ndugu yangu haujatoa simu. Haya, nendeni mpigeni magoti pale. Hapo, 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 hapo. Bas. Kwa hivyo, simnataka niwasaidie. Ya okay, geuka, geuka mwangalio, geuka angalio. Hivo sasa, hivo sasa. Kwa hivyo, shida zenu zote nimeamua niwasaidie zi. Shida zenu zinaisha leo. Sawa? Haya, kwa hivyo, muamini niwaombe mashida zenu zinaisha saizi. Hey! Ha! Uwa! Zira! Hey! Hey! Ya! Hey! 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 Thank you.